Huwezi kuja Marekani kama hujafika China. Ya, hapa ndio China ya Marekani. Tukaona hapo China. China Town. China Town. Ya, nimefika China Town. Huwezi amini kwa maana. Nimeingia yani. Mji bado unautembea yani. Mji bado unautembea. Hiyo inaitwa China Town. Ya, kwa wale waliofika eneo hili wanajua hapa China Town. Ya, ukifika sehemu kama hii hapo juu kama vile umefika China, hapa ni Wachina watupu ambao wanakuwepo. Bado ziara inaendelea. Ni mtalii yule mdogo mdogo, sijui kusoma, lakini nashukuru Mungu napishana na wasomo sehemu nyingi sana napishana nao, yani sehemu nyingi sana bila shaka, bila nini, yani ndio China Town. Ya, watu kama wote yani vile mwanangu. Yani bado ziara yangu inaendelea mwanangu. Afu wewe niambie ulishaye kufika lini hapa? Wewe niambie bwana, yani hapa niko downtown yenyewe DC, China Town. Unaona? Haya, kazi kwenu sasa.